Magawa. Katika taarifa nyingine, katika kuleta mapinduzi ya sayansi na biashara, taasisi za elimu kote nchini zinatakiwa kuendeleza ujuzi wa kisayansi na teknolojia ili kukuza uelewa wa wanafunzi katika ujasiriamali tangu wakiwa shuleni. Rais Joseph anayo taarifa inayofafanua zaidi. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mhadhiri wa chuo cha Nelson Mandela, Dr. Askwar Hilonga, wakati wa kongamano la wanafunzi wa shule za sekondari la kuwajengea uwezo wa mawazo ya kibiashara kutumia sayansi na teknolojia ili waweze kujipatia kipato na kutatua changamoto ndani ya jamii. Kongamano hili limeandaliwa na taasisi ya fizikia Tanzania, IOP, chini ya mradi wa STEAM Business Leaders na BTBI, ambapo wanafunzi wa masomo ya fizikia na kemia katika shule 10 wameshiriki kongamano hilo. Nakuja mwanafunzi amesoma mpaka chuo kikuu, amemaliza degree, lakini ni madesa tu yamejaa kichwani. Hasa kwa kujifunza kwa vitendo, wanajifunza zaidi, wanaelewa zaidi, wanakumbuka zaidi. Wanafunzi walioshiriki kongamano hilo wamebuni miradi ya kisayansi ya upatikanaji wa mbolea ya kisasa na kuomba mradi huo usimamiwe kuleta mapinduzi ya kilimo nchini. Kuna mikoa mingi Tanzania hapa wanapata shortage ya maji, yani maji hayatoshi katika ardhi kwa ajili ya mazao yao. Sasa sisi kama kikundi tumekaa pamoja, tukatengeneza aina ya mbolea mpya ambayo mkulima akishaitumia hatohitaji tena kumwagilia. Ushauri wanafunzi wenzangu, kila unachojifunza darasani jaribu kukitumia application kwenye mazingira ya kawaida ili kuendeleza uelewa wako.